Sikiliza nikwambie wewe. Kamwe hauwezi kuwa dada yangu. Kwanza, hauna hata nikwambie ni, yani huna hata kuniambia, sina nielewa eh. Tena wewe ni mjinga ambaye huna hata akili. Unawezaje kuniambia mimi sio dada yako? Kwa sababu yani, mimi na wasiwasi na wewe, inawezekana mama aliteka chua. Nisikilize. Ehe. Unajua kwa nini sitaki kukuita dada? Kwa sababu hauna vigezo vya kuita dada. Unasemaje wewe? Kama ulivyonisikia. Sikiliza nikwambie. Mimi ni ndugu yako na nitabaki kuwa ndugu yako tu. Kamwe hauwezi kubadilika. Kamwe hauwezi kuitwa dada. Ndio utaniita dada. Kwa sababu nimezaliwa na mama yako aliyenizaa. Hauwezi kuwa dada yangu. Utaniita dada. Utaki usitaki. Yaani mimi ndo dada yako, tuna uwezo kubadilisha kamwe. Kwa nini wewe? Kwa nini unakosa ndugu? Hey, hey. Challenge. Challenge. Hapa ndio mahali pa kuleta mfurugano hapa. Ndio ninawafundishaga jinsi ya kuishi na dada na mdogo wake. Huyu hapa baba mwanao mchana. Kaa unyamaze. Wewe nyamaza mwenyewe tena ushike. Aha. Mmefilisika adabu. Mmefilisika adabu. Si mwanao ndio ana adabu. Ananiongelea mimi. Kaa Bangkok. Kitchen park. Mimi nangia nazidi kukasana kukasana na ona fimba ni misipa. Ha! Kuingia ndani! Moja mbili tatu kuingia ndani! Singapore! Hamba! Sina adabu! Sina adabu! Hamna adabu! Oh mzee, shikamoo lakini na zawadi kusalimia tena. Salamu mwanangu, baraka sana. Karibu. Nashukuru sana, karibu. Sikia free. Mwanangu. Sawa sana. Sasa mzee bwana, unajua mipango yetu bado inaendelea. Ndio. Nakuaminia. Ni kweli. Sasa nilikuwa nimetoka safarini hapa. Nimetokea huko mji mwema. Nikasema mwema. Bwana baba yangu ngoja nisimwache huko, ngoja nipitishie hata soda ba. Safari yani. Umeona? Ndio hivyo bwana. Asante sana bwana. Ndio maana nimekuletea na kamzigo kidogo. Naona. Wanaenda kusogeza ukiwa umetulia. Kidogo kaka kufanya kinywa kisifanye usembe. Umeona? Asante sana. Sasa bwana mzee. Unajua siku hizi bwana vijana tume yani tunaonekana kama ni watu wahuni sana. Hapo ndio umegusa. Ndio vijana wote utafikiri uniform kwenye kichwa. Umeona sasa. Ni shida kuishi ni vijana. Ni kweli bwana. Ndio maana nikasema bwana hizi taratibu zianze mapema, nianze kumwandaa mzee mapema ili nikija kwenye hatua ya kuoa nisiteseke mzee anapata. Ni kweli, ni kweli mwanangu. Yaani wewe umepita muda muda. Unaona? Sasa mzee bwana. Tulikuwa tuna kikao fulani huko mji mwema, sasa kuna mgao fulani tulikuwa tumepata, nikasema sio mbaya nimpitishie. Sasa vitu tuko ndani vidogo vidogo. Sasa nimpitishie mzee wangu pale bwana. Na mambo yakae sawa. Kijana bwana. Hata mtu hawezi kukubipu. Unapiga kabla hujabipiwa kabisa. Sasa ndio hivyo bwana, tunaendelea kubebana mzee. Safi sana mwanangu. Sasa ngoja kwanza kidogo. Sawa sawa. Basi. Ndio mwanangu. Sasa mzee, najua mwanao toka tumeanza kuongea, inawezekana kwanza hajijui. Kwa hiyo tunakutana tunaongea tu sisi, tunaongea maneno mengi tunapeana nini, lakini inawezekana yeye hajijui mpaka leo. Kwa hiyo nilikuwa naomba mzee, kama inawezekana, kwa sababu kila siku nikija namkosa, kesho umuandae majira ya 7 mchana ule ili nije niongee naye hata mawili matatu. Unaona jamani? Mimi na kwa samani kwa nafanya kazi ya ajira ya serikali, ngoja
afisa mipango. Oh. Eh, wa serikali kwa afisa mipango. Eh, kabla sijastaafu. Sio na wasiwasi mwana. Itaenda vizuri. Vizuri kama ilivyopangwa. Mm. Yaani wala haina shida kabisa. Kwa sababu sasa nitakiwa tuhame mstari sasa kutoka kuongea na mzee sasa naanza kuongea. Chacha hiyo mnapigiana chacha hiyo pasi wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu unajua yule binti yako bwana. Nilipomuona, yani naona kama ni binti ambaye yuko tofauti, ni binti mwenye tabia nzuri. Yani kwa kweli mimi ananiingiaga moyoni sana. Yani ni binti ambaye ndio yeye namtaka. Unaona? Eh, kwa hiyo huyu kwamba nitapambania, yani baki fike mahali bwana niachie mimi naishi. Unaona? Ehe, ndio hivyo. Sasa nilikuwa naomba hiyo kesho. Hakikisha kabisa ili tupange naye vizuri sasa nihame mstari, nianze kuongea naye yeye sasa badala ya wewe. Unaona? Lakini huko utakuwa tusauli. Yaani nikipitisha hivyo katletika soda nikipitisha ngaya kidogo sana jonze. Ah, maneno yako mwanangu yameenda vizuri kwa sababu uchingeleta ka oil. Ka kulainisha mambo. Nani angehangajika ni mpango umeenda kisasa. Sio mpaka mpira uende kwenye kona, sijui kwenye direct kick. Wewe umepiga ya kwa moja kwa moja. Inda icho ile mnasema indirect. Hata nimpiga direct. Sasa mzee wangu bana, bana nilikuwa napita tu. Nilikwambia nimetoka kwenye kikao mji mwema. Eh, mwana. Eh, kwa hiyo sasa hivi hapa nitakiwa niingie kwanza majengo hapa. Aha. Eh, ili niende nyumbani. Okay. Eh, sawa sawa. Sasa tumeendelea kidogo nirekebisha picha hapo. Mwanangu, nimesema toka uko kwenye shule ya Fidudu, umeenda nasari, umeenda tiketi, kumbe ni moja. Mwote umo, umeenda, unamalisha shule. Ipi ni kweli? Niongee nifanyaje? Hata kama ni kisasi kipya. Kipya kwa mwendo huu kweli? Tukae na mimi nakuja na nusu sifuti. Kweli? Sasa baba uko unataka mimi nivae matenge. Mimi au unankataba na shetani? Ah, ni na wewe umeingia kwenye mkataba na shetani kufutia fisasi vingine vitembee uti hapa. Tunaheshimiana au? Baba mimi nakuheshimia, mimi siwezi kuvaa nguo ndefu, nishazoea kuvaa nguo fupi. Kwa hili joto linakukaba sana wewe. Maisha haga mwanangu, usiishi kiholela. Kumbuka katika maisha kuna kiongozi. Kiongozi ni Mungu unamheshimu. Tena unamheshimu. Kitu unalofanya mheshimu Mungu. Ukishakumheshimu Mungu na mtaji utamheshimu. Sasa inaonekana Mungu mheshimu nani mheshimu yoyote? Baba hizo pigo unazoita wewe ni za kizamani sana. Sasa zamani? Ah jamani. Asiyesikia langu. Uvunjika nguvu. Tata wewe sio huko peke yake utafunjika funjika mwili mzima. Kwa kieka? Haya bwana. Wanaume na wanaangalia eti tabia ya msichana kwamba kwa fulani kuna msichana anafaa kukaa naye. Eh? Lakini tabia mbaya unajipiga kesi mwenyewe kama hapa bomo bomo. Alafu baba, juzi tulipokea hela dasha na hizo. Hey. Agadada, agadada. Nikupo naomba nikopesha hata 20,000 na kazi. Nikukopesha siende wapi? Tulia. Ninachokula mimi na wewe nakula. Ninachokunywa na wewe utakunywa. Tumo ndani mle kama na wewe unaona kiu katukue. So hivyo baba na matumizi yangu mimi binafsi. Mm. Baba na nisiwe mbisi. Ah.
nisiwe mbisi. Kuna mambo mengine. Itaki kusindana. Sawa. Basi hizo tutaliweka chao mwanangu. Ah. Unakuja kama nani usalama watai kwa kimya kimya. Shiko shame. Marahaba, ujambo. Jambo, karibu. Asante. Karibu bwana. Asante sana. Karibu sana. Heshima kwa mzee wangu. Ah, nashukuru. Mzee wangu samahani. Eh. Ndiyo, ndiyo. Nimetoka safari, ndio nimerudi saizi. Nimeona ni vema nije nimchukue wa ubavu wangu. Mm. Mke wangu. Nimekuja kupitia hapa nimchukue mke wangu. Ndiyo, ndiyo. Wa ubavu? Yeah, wa ubavu. Siwezi kupingana na uwe. Ndiyo, ndiyo. Yeah, siwezi kupingana. Kweli. Si wako wako bana. Kabisa halali kabisa na kanisa lishathibitisha. Ndiyo, ndiyo. Yupo lakini? Wewe nani? Nashanaiza. Nashanaiza. Njoo. Umwacha dada yako awe kidogo anapika pika jamani. Mbona kama mmemtesa mke wangu? Ah, kwa chamu kwa chamu. Ndiyo baby. Wow. Chacha, utiga kukiumba ni yangu ga kwangu kwa mbele yangu hapa. Nisamee mzee wangu. Lazima ya wapi? Nisamee mzee wangu. Istanbul. Nisamee. Samahani. Clinic. Mwe mnafanyia huko? Ukwenye mambo gani ga kuchiji? Unanifanyia hapa? Cinema? Au mimi naona akili yangu haina network? Nisamee. Nimeomba msamaha. Mungu akubariki. Mungu atakujali. Marukufu kurudia, marukufu. Sirudi tena mzee wangu, naomba nisamee. Ni mambo ya kizungu, mambo ya kijana. Kitungu, kitungu, huko kwa watu wangu hapa za Afrika. Baba si basi lakini tumeshakuelewa. Nani uti sana? Asante mzee wangu. Mungu kote break kwa nini? Asante mzee wangu, naomba nisamee mzee wangu, naomba niruhusu mzee wangu tuondoke. Niondoke. Asante sana mzee wangu, tupe baraka zote mzee wangu. Toti na tena rumbesha haya, nendeni wana. Asante sana shemeji. Ushajianda au bado? Ndio mmeondoka sasa. Basi mtatizo. Naam. Basi mzee, mzee ngoja basi nikupata hela ya soda. Ndio nikupata hela ya soda. Ndio hapo agri yako ina network ya kutosha. Hapo na mwanako. Basi shemeji na wewe ni kuachia hata kidogo hela ya soda nini kidogo. Ha? Asante shemeji. Watoto wa miaka. Unateka unadeka mpaka mseni. Hapo ni wako deka deka hapo kwa unanipa kibao mimi. Basi mzee wangu tunaomba sisi tukuage. Haya mwanangu nashukuru sana. Amani iwe nanyi. Amen. Maisha mema. Mungu awabariki kwa kweli. Asante sana. Mwanangu. Taratibu. Fuata sheria za barabarani mnapoishi na mume wako. Kumbuka wanaume. Narudia tena hawa serikali. Usiseme yao akanioa. Sasa hawa serikali wanaume. Ukikosa kosa moja goli 100. Ana wabaya wanaume. Jitahidi kwenda naye sawa sawa mwanangu. Kama tunavyoishi hapa. Sawa? Bye. Tunampenda mdogo wangu. Komi baba yako ndio unipendi eh? Mwanangu, ulichokifanya hapa. Ulichokifanya hapa. Ni wazi kabisa kichwa chako kimeisha chaji. Mbele ya semegi kwako. Mbele ya dada unanitandika kibao mimi. Tatizo baba umezidi. Kuna wewe umepewa la yako. Hivi mimi baba nilizaliwa kiwandani na mimi ni baba yule mwenye heshima zote za baba. Mpaka unaniita mfurugano. Baba anakuambia hizo tamaa zako zitakuja kukuua wewe. Tamaa tuna nimekupiga makusudi. Kwa makusudi mbele jawa. Oh mzee wangu. Marahaba mwanangu. Nakuona bwana. Sasa kabla ya yote mzee leo nimekuletea full package wanasema. Yangu nimejaza kila kitu humo ndani. Unaona? Salama lakini. Salama shukrani. Salama. Mzee sasa leo? Mwana. Kama tulivyoahidi jana. Aha. Kwamba leo nije ili niongee naye kabisa mambo ya kazi sawa.
Okay. Eh, kwa hiyo kama yupo ungeniitia alafu nikaene kwa sababu hiyo tutapoteza muda mwingi sana. Unajua stories zetu. Hey, na si ndio kwa. Ni kweli bwana ngeniita. Ngoja niende mwenyewe. Wewe atajuna. Wewe nani? Wewe. Anatembea sana huyo. Wewe huyu kaenda mbali sana. Mbona mzee arudi? Kwani wewe ulikuwa na shida gani? Mimi nataka nionane naye. Hayuko kwenye kuchukua mume wake. Shanaza amechukua na mume wake? Eh. Mume wake gani? Ni mwenye simjui. Kwa mzee ananizunguka sio? Alafu nyingi kitu kingine mmenongonezana hapa na mzee wako. Wewe unajua kila kitu bwana. Najua kila kitu si ndio maana nikakwambia. Ningeamua kukuficha. Sasa kwa nini usingeniambia mimi unaanza kunongonezana hapa? Nyinyi mmenizunguka nyinyi wenyewe hapa hapa. Kwa mzee wako amekula vitu vyangu. Alafu sasa hivi kumbe mwanae alikuwa anajua kabisa anaolewa. Pole. Sasa sikiliza. Huyo mzee wako huyo kamwambie, hela zangu nilizompa, vitu vyangu vyote alivyokula, nitakuja nifanyie kitu kibaya na hata amini maisha yake. Mahoni, unajua kwa nani hapa? Kwa nini mstaarabu? Samahani mzee wangu. Sawa. Sawa, unaenda pesa? Ah ah, subiri. Wewe una uvumilivu. Na haraka ya nini? Ah, sasa unaniambia kama unarudi. Sawa, hii ni go and return. Sasa tunawaacha nakuletea hela yako, tunaondoka tena. Ah, nashukuru sana. Chap kidogo basi. Ila ya kazi. Hatati mwana. Sawa, shikamoo. Marahaba. Naam. Eh, samahani. Mm. Mm. Muda mrefu sijaja hapa. Samahani. Chumba nachokaa Snobu ni wapi? Ah. Unamuulizia Snob Slider? Eh. Mr. Sweetbay. Huyo huyo. Kijana wako yeye anakaa mwele ndani. Chumba hicho hapo gonga hapo yupo. Eh, gongea hapo. Ah, sawa. Yupo ndani. Hadi. Hadi umu, Snobu. Asante. Ah. Baba. Eh. Karibu sana. Asante. Shasha. Karibu sana. Naomba kwanza ukaamna nini? Ukampe hela kwa bodaboda pale. Bodaboda? Eh, naishi alisema maafisa wa usafiri jaji. Ah, sawa. Mzee wangu siku nyingine una request. Unakuja na gari kabisa na Bolt. Haina shida mzee wangu. Ulipe go and return. Haya, sawa. Hamna tatizo mzee wangu. Sawa sawa. Haya. Hamna noma kaka. Karibu sana mzee wangu. Ah, asante mwana. Ndio wazima nyumbani. Kwa kweli wazima. Sawa sawa. Wazima sana. Ndio ndio. Eh. Na sisi tuko hizo. Vijana wa chikwishi. Eh, ah, tunajua brand mpya hizi mjini. Sipo mpaka kwenye difu. Eh, kabisa yani. Ndio brand zetu sio kama hizo zenu za zamani. Ah, chikwishi ilikuwa kilato kirefu. Eh. Kinakuwa mpaka hapa. Kikuwa kinaitwa Raison. Ni buga kama zile za Kimasai zile. Alishoni ni buga. Eh, kwa maisha yako yanaendo yenyewe au saizi ndio yenyewe lakini mzee wangu. Eh bwana, hebu bwana usikae sana. Sawa sawa, karibu sana. Tu
mazungumzo baada ya habari. Ndio, lakini hapa tuongee ukweli, sisi wote ni wanaume. Kweli kabisa. Mkwe baba yako. Ni baba kabisa, na mimi nakubali. Hiyo haipingi. Sasa shida yangu. Yes. Mimi kunongona nongona leo na kuhusunika, sikujiswali kama swali ka kimya kimya, siwezi. Sawa sawa, nisio nikapashwa moyo. Naona ndio umri ukishaenda, matatizo makubwa ya afya yanakuwa kwenye moyo. Sawa sawa, ni kweli kabisa. Ndio sasa mwanangu, naona miaka miwili sasa tunazidi kupuka, tunazidi kwenda, sioni dalili ya mambo ya muhimu. Mambo gani mzee wangu? Kweli miaka miwili, mambo gani? Yaani unajua ukishafungua shamba ndio kabisa kwamba ile kuna rutuba, sawa, unaenda kupanda mazao, unakuta sioni kama kuna hayo mashamba kawaida. Ukipanda leo, baada ya wiki moja iliyochelewa sana ndio nao. Sasa sioni toka nimekukabidhi shamba lenye rutuba, sioni dalili za familia, sioni kiongezeka mwanangu, matunda yakiongezeka. Ah, mzee wangu, kumbe unazungumzia familia hapo. Nimekuelewa. Sioni mimi nataka wajukuu, sioni dalili. Sasa ndio nikasema mwanangu, tukayajenge. Sawa sawa. Tuone, ni sitaki kujisikia vibaya. Ndio ndio. Bwana mzee, kwanza kabisa shamba uliloniuzia, shamba yani kwanza umekosea kwamba lina rutuba. Mimi nikwambie ukweli. Ah, kwa mfano. Mfano mtu wa huku. Sawa. Eh. Sasa uhakika ukweli kwa hivi, shamba lako halina rutuba yoyote. Najaribu kutumia kila aina ya mbolea. Nimetumia urea, nimetumia SDP, nimetumia PRL, lakini zote zimegoma. Kwa hiyo mzee, mimi mwenyewe nilikuwa na safari kuja kwako niongee na wewe kwamba kwa nini wewe mwanangu shika adabu yako. Kwenye familia yetu sisi uko mzima, hakuna shamba lisilo na rutuba. Wote tunaleta familia zinaendelea. Hapo nataka kuongomea sound. Sasa mzee, yani ndio hivyo, hata mimi familia yangu hakuna sehemu shamba ambalo halina rutuba. Ndio maana waniona mimi nina wadogo zangu, nina nani. Kwa hiyo wewe ndio kuna tatizo. Ongea na mtoto wako. Nikuswali. Ni swali. Au ni mikataba? Kivipi? Mikataba, wengine wanaambia lala kwenye ngozi, usilale kwenye gorofa, kalale kwenye nyumba za nyasi upate upate. Hela zangu mimi nazo zipata, nilizonazo ni kwa sababu ya ufanyaji kazi. Mimi nafanya kazi, najituma sana mzee. Mimi sijui hayo mambo ya mikataba, mambo sijui ya nini. Mtoto wako ndo tatizo. Nilitaka nije mimi nikufuate nikuelekeze. Kwa nini ukoje? Kama sio uongo mtaka fujo. Kwanza ushaanza kuingilia ndoa za mtoto wako. Hivi wewe mzee, mbona mna mambo ya zamani? Nyinyi wazee mtuache sisi tuishi kizungu. Inakuwaje mzee? Mbona ingilia ndoa za mtoto wako bwana? Kwa kizungu bila kuleta familia. Na familia gani bwana? Kizungu bila. Mzee mnaletea uchawi tu, mna mambo ya zamani ya nini? Ndio tabioni. Ndio. Alafu wewe bado umengangania unangangania nini mzee? Kama kuna kitu umepata hapa si useme. Uvuke umeenda kwenye hospitali kupe. Umepema ukakuta kweli mtoto wangu ndio mwenye matatizo. Sasa wewe unafuatilia ndoa za watoto wako, unafuatilia. Mbona mzee unakuwa na mambo ya zamani? Mbona unatetea mambo ya zamani bwana? Unanipokea? Sasa mimi nakwambia ukweli, sio kwamba nakupokea bwana. Unanipokea? Nakwambia ukweli, sikupokei mzee, vipi? Mtoto wako ndio mwenye tatizo, afu wewe unakuwa kama unielewi hivi hapa. Unataka nini nikupe? Unataka chakula nikuletee ndani? Kwa sababu nina njaa sana mimi. Sasa unataka nini sasa mzee wangu? Kaongea na mtoto wako, mtoto wako ndo mwenye tatizo, nishakwambia. Ndio tumefika hapo. Ndio hivyo sasa mzee wangu, nielewe basi. Ndio tumefika hapo. Kwani wewe unataka nini mzee? Kwa nasema, kwa ujaje nimekuja kwa ajili ya kitu gani? Ulichokuja nacho nishakuelekeza, sasa unataka nini? Nataka nini? Si unajua nimekuja kufanya nini? Sije kueleza hapa. Kwa unataka nichukue maamuzi, maamuzi gani? Na kuswali kunataka nichukue maamuzi. Kwani maamuzi gani mzee? Utanifanyaje? Unanichezea mimi? Mzee. Mimi baba. Unataka show? Nikwambie ukweli.
Unataka show? Wewe ndio unataka show. Unaniweza. Na kuandikia mpaka menu yote ya show yangu. Unaniweza. Kaulize Temba pale Mikumi. Wewe unanijua? Simba. Wana sio au Simbasi. Ah, Simba wa poli. Mimi wananijua. Mimi nakwambia wanyama wote waharibifu na wabaya, wananijua. Mimi ndo tanapa sasa nayo walinde nyewe wanyama. Eh? Eh. Unasema? Unataka show? Nasema kwa nataka kupigana na mkwe. Wewe mzee sikiliza. Unataka kupigana mimi? Ngumi yangu moja wewe mzee, mimi inaenda kukupeleka mocho alishauri yako mzee wangu. Hapo mimi nakuheshimu kwa sababu ya mtoto wako. Wewe kwa mara ya mwisho umefariki mwaka gani? Mimi mwaka jana. Utanielewa tu. Ah wewe wachana mimi mzee. Chocolate. Hapo ni wewe wewe. Singapore. Amsterdam. Tena usinipigie kale mimi nitakufumua hata umomo. English cold. Yeshimu. Nijiamkie mwenyewe. Nijiamkie. Nimepoteza huyu mwanangu huyu, nimepoteza maboya huyu. Na nitamgugo tu arudi. Na mgugo arudi. Mke wangu. Mume wangu. Ile hii siri ambayo tunajitunza kwa muda mrefu. Mimi nadhani kuna muda itakuja kugundulika. Kwa sababu leo mchana nimekutana, amekuja pa baba yako, nimegombana naye sana. Babangu? Ndio. Mume wangu, umesikia tu kugombana mpaka na baba mkuu wako? Haya, babangu alikuwa anasema nini? Alikuwa anazungumzia hili swala la mtoto, ni miaka miwili saizi. Hatupati mtoto. Baba yako amenieleza mambo mengi sana. Na kiukweli nimeona ni mambo ambayo yana mantiki na msingi. Mimi naipenda kuitwa baba. Nina imani na unapenda pia kuitwa mama. Sio hivyo? Sasa mke wangu, unadhani tutafanyaje hapa? Kwa hiyo mume wangu, mimi naomba nikuulize. Kwa baba yangu alivyokuja hapa akakuuliza kwamba kwa nini mpati mtoto, ulimjibu nini? Kwa sababu unajua cha kumjibu nilikuwa sina, kama unavyojua mtu anaongea ukweli, anaongea kitu ambacho kipo alafu ni ukweli. Kwa hiyo mimi sikuweza cha kumjibu isipokuwa ni aibu tu mke wangu ambao niliipata. Kwa hiyo kumwambia chochote? Mimi sijamwambia chochote, ila sasa mume wangu, ungemwambia kama una matatizo, baba labda angeweza kutatua tatizo lako. Kwa hiyo baba yako katika historia amewaisaidia kupata watoto watu au vipi? Hapana, unajua nikwambie kitu mmeo. Alitangulia kuliona juu. Ni mkubwa kwako. Kwa hiyo sasa unaweza kumshirikisha jambo na akakutatulia. Mimi sijasema kwa nia mbaya. Afukumbuka yule ni baba mkwe, kuna mambo ya kumweleza na kuna mambo ya kutomweleza. Kwa hiyo mimi nilimheshimu kama babangu mkwe. Lakini mume wangu, mimi nimepata wazo. Kama tutafute mganga anaweza kutusaidia kupitia swala letu. Mganga tena? Eh. Unajua mimi sina imani sana na waganga mke wangu. Au waganga una uhakika nao kwamba anaweza kutusaidia? Ndio mwanangu. Tukipata mganga tutaenda kumuelezea matatizo yetu, hata tutatulia, mimi na imani utafanikiwa. Alafu baby, unajua ile swala la waganga naweza nikalikubali kwa sababu gani? Nina jamaa wangu yule Rogers alishafanikiwa kwa waganga na alinisimulia hii story. Mimi naona ni kweli, bora tuende kwa waganga, kwa mganga. Sasa kesho mke wangu mimi nitaenda kwa mganga. Nitawasiliana na Rogers, atanieleza alipita njia zipi na akasaidiwa vipi. Nina imani hili swala litatatulika. Oh, kweli. Usijali mke wangu. Lakini mume wangu, nakumbuka uliniambia kwamba una mdogo wako ambaye mmeshia mama. Yuko wapi? Na nilikuwa na wazo. Kwa nini usije ukampigia simu kuja tukae naye hapa? Simu au tukae naye hapa? Eh. Kwa sababu chumba kile kule hakina mtu. Na yule ni mdogo wako. Yalopita amepita, mgange ajaye babangu. Sikiliza mke wangu. Nishakwambia ndugu, hakuna watu wabaya duniani kama ndugu. Kama nilivyokuambia, yule mimi ni mdogo wangu ambaye tumeshare mama tu. Sawa? Na
ugomvi wetu ulikuwa baada ya mama kufariki, ilikuwa ni kugawana zile mali za urithi. Lakini yeye kwa sababu alikuwa ipo karibu sana na mama na alikuwa anajua mali nyingi za mama, alituzunguka sisi wengine wote. Ile kuna mambo mengi kifamilia ambayo yalitokea mimi ambayo situkuja kumsamehe yule mdogo wangu. Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kumbuka wewe ni mkubwa, sawa? Na wewe ndo baba wa familia. Unatafuta sasa hivi unahitaji kuja kuitwa baba, eh? Ina maana mimi mtoto wangu atakuja kumzaa, atakuwa hana ndugu. Ndugu hapo, kwa mfano ndugu wa upande wa kwenu hapo. Najua hilo, lakini mwanangu wewe ni mdogo wako, unatakiwa kumsamehe. Hakuna binadamu ambaye anaishi bila kusamehe. Samema 777 mume wangu, nakuomba, nahitaji mpigie shemeji yangu simu tuje tukae naye hapa. Sina hiyo namba ya simu unayosema, mimi sina. Yaani sina mawasiliano naye, yuko hapa mjini najua hivyo. Na sina namba yake ya simu, sina mawasiliano naye, lakini nasikia anaishi hapo Upanga. Ehe. Sasa itakuwa vizuri mume wangu. Ni swala la yeye kwenda kufuatilia hapo sehemu ya Upanga anapoishi. Basi. Hilo swala labda ulifanya wewe, ila mimi binafsi siwezi. Natambua umuhimu wa kuwa na ndugu, umuhimu wa kupendana, kuishi pamoja, lakini sijui nitamwingiaje kwa sababu mimi naamini hata yeye anipende. Amna mume wangu, usijali. Basi mimi naomba nikwambie tu kwamba hilo limefanyaje, limeisha. Tutampatilia shemeji yetu, lakini kitu kitakuwa sawa. Ndio stress unao, sawa? Basi kama unamtaka, nitakupa namba dada yangu yule wa Tabata Florida, sawa? Hata utawasiliana naye, yeye kidogo huwa na mawasiliano. Kwa hiyo atakupa mwongozo huo hapo. Usijali, poa, usijali baby. Mke wangu, napenda sana unavyochezea nywele zangu. Hebu siku ya leo naomba uzichezee kidogo ili niweze kulala kwenye mapaja yako. Kwanza najiona mwanamke mwenye bahati sana, kwa sababu najiona mwanamke mwenye bahati sana katika hii dunia, kwa sababu kila mwanaume anayekuja nyumbani huwa baba anamkataa, na sijui kwa sababu gani. Alafu kama nishii kukuona nyumbani ulikuja na ukamuzia dashanaiza. Ah, ile siku mpaka nimetoka nikafoka pale, ndio ile siku nazungumzia? Ndio. Ah, ile siku ilikuwa tu ni nani tu. Sema mzee wako yule naye sijui anazingua sijui. Yaani vilikuwa tu ni vitu vya kawaida tu. Yaani unajua mzee wako alishainiagizaga maziwa siku moja, kwa hiyo yaani kuna change plan ilibaki sasa. Ndio nikawa nafuatilia kwa ananizungusha. Ni vitu tu vya kawaida, tuachane navyo. Kwani na dasha naweza, kwa nini ukupo namuulizia? Ah. Hivyo hivyo. Yaani ilikuwa ni hivyo hivyo tu kwamba mzee nilipomletea ile maziwa akasema change ipo kwa Shanaiza sijui nini. Kwa hiyo siku ile nilikuwa nafuatia kama ni change plani. Ni vitu vya kawaida hata. Kwanza tuachane navyo hivyo. Kwani Shanaiza yeye aliolewa gari? Mimi hata sijui. Alafu hata inihusu kwa sababu da Shanaiza kila siku tukope tunagombana. Hakuna siku pale ndani kukaa na amani. Kwa hiyo ni hata alipoolewa mimi sipajui kiukweli yani. Ah, sawa. Atuachane na hayo. Kwanza sijakuita kwa sababu ya haya. Ah, tukamilishane kwanza kuhusu hili mimi nilikuitia. Tena najua kiukweli bwana. Yaani ifike mahali tuangalie na baadaye kuna nini. Sio, naelewa. Mimi ninapokuambia kwamba nakupenda tena, sio kwamba natania au nichukulie tu kama wa vijana wa siku hizi wahuni wahuni. Mimi nimeamua, yaani nimeamua kushika njia moja. Sio, naelewa. Kwa sababu siku hizi hivi kwanza wewe umesema kwamba baba yako sijui anakusumbua sijui nini, au ukitaka kuolewa baba yako hataki walete mahali sijui nini. Unaona? Sasa na siku hizi kama hujui, wanaume ambao wako si wako wachache sana. Mama yangu mwanamke nakwambia. Kwa hiyo hivi vitu vingine ni bahati. Yaani ukitokea kwamba mtu akakufungukia kama hivi kama ninavyokueleza mimi, ni bahati hizi. Sasa mimi nitakuamini vipi jamani? Wakati wanaume wa sasa hivi ni wati ni waungu. Upate mwanaume wa kweli? Ah,
mpaka ukae naye yani siku nyingi sana umfuatilie mambo yake. La sivyo. Mimi mwenyewe nitajiumiza tu moyo wangu. Ndio maana ninavyokuambia kwamba hii safari tuliyoanza, kama mimi nakwambia kwamba nakupenda, nahitaji tu kwenye mahusiano. Yawe ni mahusiano ambayo yale ya kujengana, yasiwe yale mahusiano sijui huyu kafanya nini kaenda kule sijui kafanyaje. Yaani nitakiwa mahusiano yale committed kabisa ambayo yatatufanya sasa tuwe na njia sahihi kwamba kama baadaye tutaanza tukaoana, ndoko wa chumba tutaoana na maisha yataendelea. Sasa njia rahisi ya kujua hayo mambo kwamba sijui mwanaume muone sijui nini ndio hapa kwenye chumba. Na ndio maana mimi nimekueleza vizuri kabisa pale mwanzo. Sijui unaelewa. Ila mimi naogopa kuumizwa. Ah, yani usifikirie kuhusu hilo. Kumbuka wanaume hapo hatufanani. Yaani kila mwanaume, sio kila mwanaume amelelewa kwenye familia moja au kwenye maadili yanayofanana. Kila mtu amelelewa kivyake. Kwa hiyo kama kuna mwingine labda yuko alishawahi kufanya mambo mabaya, hatufanani. Mimi sio yule. Basi no. Sawa, mimi nimekuelewa. Ila nakuomba kitu kimoja tu. Kama unanipenda kweli lakini ujue kwa babangu na processes zianze. Hilo ni jambo rahisi sana na hiyo ndio ilikuwa mipango yangu. Kwa hiyo ndio hivyo tena. Hebu jaribu, yani jaribu kufikiria vizuri. Maandalizi ya maisha ndio sasa hivi. Simaelewa. Basi sawa. Ngoja niende nyumbani. Maana baba ataanza kunitafuta. Si unajua ile tena na mimi tena mtoto wake au mwisho. Haya, sawa sawa. Nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Hapa hakuna cha ndoa wala uchumba wala kitu gani. Hapa mimi yule mzee lazima nifidie mali zangu. Yaani lazima nifidie hela zangu alizokula yule mzee. Na huyu na deti naye na mwisho wa siku nakuja namwacha nikishaona nimeridhika hela zangu. Amna, sikufahamu. Karibu. Ndio hivyo. Karibu sana. Uso wako pia unaonekana kama unadanganya. Amna. Mimi sikufahamu. Karibu sana. Haya, asante. Habari ya wewe? Salama, za huko unakotoka? Ah, za huko nzuri. Mimi hapa naitwa Shanaiza. Ni mke wa kaka yako. Ndio mimi ambaye nilikupigia simu. Nikakwambia nahitaji nje kuchukua tena nyumbani tukakae. Kwa nilikuwa nimekufuata shemeji yangu. Ah, nimekuelewa mimi. Nimekuelewa. Lakini wewe si mke wa kaka yangu? Kwa hiyo unataka niende nikaishi sehemu anakoishi kaka yangu jirani? Sasa jamani, sio jirani, pale pale nyumbani. Nyumba ipo kubwa tu. Nafasi ipo ya kutosha. Kwa nini upate taabu wakati kaka yako yuko pale na amejenga? Kuna shida gani? Chumba kiko pale, hakina mtu, kiko wazi. Yaani unajua nini kiufupi? Mimi yule kaka yangu, niseme nina muda, yani nina muda sana. Yaani ninahisi kwanza, mimi ninavyohisi kwamba sijajua kama ni mtego au ni kitu gani. Hapana. Wala sio mtego. Mimi niliongea naye kwa kina sana na yote alinielezea. Kila kitu aliniambia, hakuna kitu ambacho alinificha. Na mpaka namba ya dada yako akanipa ili niweze kumpigia. Kwa hiyo sisi yote tushayamaliza. Kichobaki ni wewe kutoka hapa na kuhamia pale. Alafu mbona kama usoko bado unaonekana na mashaka? Kwa nini wasiwasi kiasi hicho? Hamna. Sina mashaka. Sema tu nawaza kwamba kaka yangu najua ni alikuwaga ni kama adui yangu. Sasa unapokuja unaniambia kwamba nikaishi naye sasa hivi, naona kama mmenipeleka. Basi subiri nikuondoe wasiwasi shemeji yangu. Ondoa wasiwasi, kuwa na amani. Wewe twende. Pale utaishi vizuri bila tatizo lolote. Ondoa wasiwasi shemeji yangu. Niamini mimi, tuondoke. Ngoja basi ni tupitie vipale nyumbani nichukue chukue hata vitu afu uende kanionyeshe chumba alafu. Aina shida. Ili baadaye tunaone. Mimi mwenyewe nimepata. Nimewa
kuwasiliana naye kwa ana kwa ana. Nikamswali kama swali. Kwambi inakuwaje mwanangu? Eh, miaka hii inazidi kwenda. Utaratibu haueleweki. Yeye akasema, "Ah, tatizo liko kwako mwanangu. Wewe mwenyewe sio yeye." Kuna kitu gani umefanya? Baba. Yaani wewe unamuuliza anakuambia tatizo liko kwangu? Wewe. Yeye anasema wewe. Sasa mimi na tatizo gani? Eh? Mimi sina tatizo lolote. Mimi sina tatizo. Mimi ninachojua ni yeye ndo ana matatizo. Sasa yeye anawezaje kukwambia mimi na matatizo? Baba, inawezekana hujaongea naye vizuri. Sasa hapa mnanipiangani. Kama mnanipiga kienga. Mnanipiga tobo. Mna huyo ananitupia mpira huku, ananitupia mpira huku. Hivi kitu gani kipo katikati yenu? Ukweli uko wapi? Yeye akasema ukweli kwamba ni wewe. Na wewe unasema yeye. Kwa nisimamie wapi? Mimi nimekuja hapa kwa sababu yako wewe. Ni kweli babangu. Unahitaji kujua kila kitu kwa sababu mimi ni mwanao. Na muda umekuwa ni mwingi sana. Lakini naomba nikwambie tu kwa babangu. Mimi mwanao sina tatizo lolote. Tatizo lipo kwa mume wangu. Alishindwa tu kukuelezea yeye ukweli. Tumeshaenda sehemu nyingi sana. Tumeenda kila sehemu, tumeenda hospitali, tumeenda tena tumebadilisha kila hospitali. Tukienda yeye ndo ana tatizo. Tukienda yeye ndo ana tatizo. Na kibaya zaidi, hataki tatizo lake lijulikane. Na hapa ninavyoongea na wewe, kaenda kwa mganga kufuatilia dawa. Kwa mganga? Odi. Karibu. Ndiyo, shikamoo. Ah, mana. Ah, sasa fahari wewe. Ndiyo, nzuri kabisa mzee wangu. Ah, pole sana. Ah, asante sana. Ndiyo, ndiyo. Pole sana. Sama, acha nikupokee begi. Asante. Karibu sana mzee wangu. Ah, asante sana. Karibu sana. Ni wanasemaje wazima nyumbani wewe? Ah, wazima tu. Ndiyo, ndiyo. Sijui uko ulikokuwa. Safi, shemeji yangu ajambo. Ah, mzima. Nani? Na huko likokuwa? Huko wote wazima kabisa. Wote ndio wakuta. Ndio ndio. Karibu sana. Ah, asante. Umefanikiwa? Safari zangu ni ndio zimeenda vizuri, nashukuru Mungu mambo yameenda vizuri na ndio maana nimerudi nikiwa nina amani. Okay. Yes. Ndio. Sasa mwanangu, ndio mzee wangu. Nashukuru kwanza nina bahati ya kwamba sawa kabla sijainua mguu na wewe umeingia. Ila sasa ndio unajua msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Wa Mungu kabisa, unajua kwa sasa hii dunia yetu ungeyaweka mambo ya wewe yatakuja kukaa peupe tu mwanangu. Mimi ndiye nikuja hapa tukaongea jambo la maana. Nakumbuka vizuri ukasema yale matatizo ya wewe. Ukasema ni huyu. Kwani kuna nini? Na huyu tena anasema ni wewe. Sasa hapa tuliweke wazi. Wazi kitu gani mzee wangu? Mbona kama sikuelewi? Sikilicha. Hujawa wa kwanza wewe? Ndio. Wala wa mwisho. Yeah. Maisha hayo yapo. Alafu dawa ya jino ni kuling'oa. Na dawa ya jipu kupasua. Yaani kila kitu mpaka dawa ipatikane ya kuliweka. Ukikaa kimya na mambo yako kimya kimya, unafikiri ndio itakuwa si? Sasa kwa hiyo unamaanisha mzee wangu unamwamini mtoto wako kwa mambo aliyokuambia? Sasa ni muamini nani? Kwa sababu unapiga kenga, unapiga kenga. Baada ya kutafuta ufumbuzi, unapiga kenga unaenda kimya kimya kama FBI. Chenga gani basi? Kwa hiyo wewe umemwambia nini baba? Nimemwambia kila kitu mume wangu. Kila kitu kitu gani? Wewe uliniambia kila kitu. Na yana niambia kila kitu kuna ubaya? Baba. Sasa mume wangu msikiliza kwanza. Hivi unajisikiaje kumwambia babangu ikiwa mimi nina tatizo mwanae na nikiwa sina tatizo wewe ndio una matatizo? Hapo unajua mnanichanganya. Ngoja kwa unajua mnanichanganya na babako. Mzee, siku ile umekuja hapo umenichanganya sana. Leo hii unakuja na mtoto wako. Kuoa mimi kwenu ndio iwe kunichanganya changanya akili yangu. Hapana mume wangu, wewe ndio unakosea. Siku gani nimekuletea mimi mzazi wangu akaunichanganya akakuchanganya changanya hapo? Mbona mko kama mnanichanganya changanya? Mzee bwana, sikilize. Kama una mambo mengine ya kuongea na mimi, wewe unakuja hapa, lakini sio haya mambo kila siku sijui nini. Hapo mzee, mbona wewe hatukufuatilii ndoa yako? Hii ni ndoa ya mtoto wako bwana. Mume wangu, usinivunjie heshima kwa babangu. Nakwambia kabisa. Sijawahi fuatilia mimi ndoa yake bwana. Kwani lini mimi nifuatilia ndoa yake? Kila siku mzee. Mzee fanya mambo yako na wewe mzee wangu. Hapo mimi nitakujenga kukuzungua. Kumzungura nani?
Unisingule mimi ukwe. Unisingule mimi. Eh. Subutu. Shika adabu. Shika adabu nakwambia. Eti nitakusingula. Unanisingula na? Basi. Utaweza kunisingula mimi? Baba. Babangu, fanya tu yaishe haya. Yaani mimi hata sielewi hata. Hawa ndio wakupiga mnada hawa. Ingekuwa bisa hawa. Piga mnada tu kwenye mazingira yetu hamna. Ningekuwa rais wa nchi. Navuta hawa. Basi babangu, fanya yaishe, tumepisha shetani. Mambo yatakuwa mengi. Yaani kwanza ungejua hapo kulipo kuna matatizo kibao babangu. Na isitoshe hapa sasa hivi mimi. Niko mimi pamoja na mdogo wake. Yuko hapa tunaishi wote. Na nani? Mdogo wake. Mdogo wake? Eh. Simeanza pole. Eh. Eh? Wewe acha mimi sija tena nikwambie. Nione. Mdogo wake tena malai. Baada ya kuleta naye takiwa naenda tena mdogo wake. Baba. Sasa babangu kichanganyikiwa hivyo babangu, babangu, babangu. Ah. Baba nisikilize basi lakini babangu kwani unachukulia kitu asila hivyo yani ina maana hata mimi mwanao unipi nafasi ya kunisikiliza kweli usinifanyie hivyo babangu punguza jazba naomba tuongee ili masuala yaishe sasa muangalia yule kule ndani amepaniki na wewe umepaniki haya wote mnaondoka mimi naniachaje jamani mimi ninachotaka kusema siongei tena. Wewe si umekuwa mtu mzima? Wewe ni mtu mzima sio wa kuambiwa. Kilichobakia wewe jiongeze. Babangu! Baba! Jamani, ah. Mbona hili nalo ni balaa zito hivi mimi? Sasa mimi nafanya nini lakini? Ah. Ndiyo. Mimi nimewaita hapa. Nataka nifanye mchongo mmoja. Mchongo wangu nataka uende kama ulivyopangwa. Naomba msiniangushe hata kidogo. Mimi nataka niende chumbani kwa shemeji yangu. Mimi nataka niende kwa shemeji yangu. Chumbani kwake ni pale. Sasa mchongo wangu ni huu hapa. Kwamba tunaigiza kama vile mnanijia. Si unaelewa? Kwa mimi nitakuwa napiga kelele. Nyinyi mnaniambia toa simu, toa hela. Umeelewa? Ina maana yeye akisikia hizo kelele lazima atatoka nje. Akishatoka tu nje nyinyi mnakimbia. Afu mimi naenda chumbani kwake. Na imani lazima nifanikishe au unasemaje? Hiyo mwanangu mbona imeisha? Kwani hajui kuangusha kwenye michezo yetu mbona? Hiyo mbona imeenda hiyo? Unaniambiaje mwanangu? Imeisha hiyo. Sasa mkiniangusha. Ah, nitakuangusha mwanangu. Mimi na nyinyi ushikaji naisha. Hiyo sawa dogo. Unaniaminisha eh? Ah, hatuwezi kuangusha bwana. Kuangusha kabisa. Basi itakuwa vizuri sana. I don't know sasa. Poa. Kwa hiyo tunafanyaje hapa? Tunaanza kufanya sasa. Kwa mimi nitakuwa napiga kelele nyinyi kama mna kwa vena mnanipiga ili madi yule jamaa asitukie kwa tushakuelewa mbona mchezo tushafanya hiyo sina noma fresh fresh wewe vipi wewe wewe kwa simu hiyo wewe toa simu hiyo wewe wewe wakaleta toa hiyo shemeji nenda huko umekimbilia huko ni nini hivi mwomba vipi hata nikonia kati ya hiyo kibei sawa sawa sasa hivi toka kwa mwanangu mkubwa wewe endelea nakwambia nitakutoa huko wewe hebu
nacho huko. Kiukweli naomba nikwambie kitu. Mimi nimekuita hapa na jambo nataka kuzungumza na wewe. Hivyo vyote ulivyokuwa unavisikia huko nje ni porojo tu. Point iko hivi. Kakako ana matatizo. Umeelewa? Matatizo yake hana uwezo wa kumpa mtu mimba. Mimi na yeye tumeshazunguka mahospitalini kila sehemu, kila hospitali. Jibu linakuja ni kwamba yeye ana nini? Ana matatizo. Sasa cha ajabu anashindwa kujisema yeye ana matatizo. Ananisema mimi. Mbaya zaidi mpaka babangu kafikia tu kumwambia kwamba eti mimi nina matatizo. Babangu kaja kuniuliza mimi nina matatizo gani? Umeelewa? Babangu kaja kuniuliza mimi nina matatizo gani? Kwa nini sipati ujauzito? Baada yeye ajisemea kwamba ana matatizo, ananitaja mimi. Mimi sijapenda. Sasa shemeji yangu, ninachotaka mimi kusema, nahitaji mimi na wewe tuongeze familia. Kwanza shemeji, hata neno lenye shemeji natamani tu niliondoe, kwa sababu yani yule kaka yangu mimi nilishamtoaga zamani sana, yani kutoka kwenye kumuita kaka nishamtoa. Kwanza yule kama nilivyokuambia kwamba yule, yani yule tulikuwa ni mama mmoja na yeye, lakini mama yetu alishafariki, unaona. Kwa hiyo mama ni kama tu alikuwa anatuunganisha, lakini alipofariki ndio ndugu wetu katengana toka siku hiyo. Naona. Kwa hiyo yule mimi, hizo habari zake sijui na nini. Yaani mpaka nimekuja hapa kwanza. Mimi hapa nilichokuja ni wewe tu. Yaani nimekufuata wewe tu kwa sababu mimi mwanzoni hata kabla hujaolewa yule baba yako, mimi nimemfuata sana baba yako na nimempa hela nyingi sana. Tulikuwa tunapanga mipango na baba yako. Hela? Nilimpa hela kabisa. Tena nataka nije nikuoe wewe. Sasa unaniwaje mimi wakati nilikuwa nimeshaolewa? Mimi nafikiri makosa yalikuwa ni kwa mzee wako. Kwa sababu mzee wako hakunifungukiaga ukweli kwamba wewe tayari una mume. Kwa sababu aliona mimi naleta hela pale, alifurahia tu kuchukua zile pesa, amesahau kwamba mwanae tayari ameshalipiwa mahali, anakuja kuolewa. Na kipindi anakuja kuolewa, mimi sikujua kwamba wewe una nini, mwanaume aliyemuoa ni nani, lakini nakuja kushtuka sasa hivi ndio unasema umeolewa na kaka yangu. Siku ile ndio unaniambia pale kwamba umeolewa na kaka yangu. Kwa kiukweli mimi kiachana na hata na hayo matatizo ya kusema kwamba sijui kaka yangu na matatizo, yani mimi simsamini kabisa kama ni kaka yangu, kwa sababu makosa tuliyofanyiana kiukweli, yani hatustahili kuishi kama ndugu. Kwa mimi kiukweli nilikupenda ndoka zamani sana na nilitamani sana niishi na wewe. Kwa hiyo shemeji yangu, nataka kuniambia kwa sababu ulinipenda toka zamani, ili nilokuambia sasa hivi itakuwa limetiki au sio? Yani itakuwa ni rahisi mno, na kama ikiwezekana tutoke tu tukaishi mbali huko. Sasa unaishi na mwanamume azaishi wa nini? Mimi kwa kweli nikwambie tu shemeji yangu, kutoka kwenye hii nyumba siwezi kutoka, kwa sababu hii ndoa babangu mwenyewe anajua na anaipambania. Ila tu cha msingi, mimi nataka tu tuzae, familia iongezeke. Shemeji yangu, sina mengi ya kuongea, kwa sababu kama utakuwa umenikubalia basi itakuwa ni vizuri, au unasemaje? Hey, itakuwa ni sawa. Basi itafai, ni vizuri, nimependa. Sema basi. Lakini nini? Sema ni Mungu. Anatukutanisha ni Mungu kwa kweli. Mimi mpaka nafikia hatua ya kuongea na wewe sikutegemea kabisa. Nimeishi kwa majonzi, kwa majonzi. Huyu mtu anaenda wapi? Basi shemeji yangu, usijali.
Unajua Tina, mimi nimechoka kuficha kwa kweli. Naona tu nitakuharibia malengo yako ya baadaye. Unamaanisha nini? Maana yangu ni kwamba yale mambo yote tuliyofanya mimi na wewe, acha pia baki kuwa kama ndoto tu. Tanifanya kama niko na wewe. Haupo sawa. Ndio nakwambia ukweli. Yaani fanya tu tuachane. Hivi ushanichezea vya kutosha, alafu sasa hivi unataka tuachane? Yaani tunaanzia wapi masuala kuachana? Ndio hivyo sasa, mimi nimegairi kuoa, nimeamua tu niache. Wewe sikia nikwambie. Mimi hauwezi kunichezea kiasi hicho. Alafu leo unataka kuniacha. Hivi unanichukuliaje mimi? Bana. Kwani kupenda ni lazima lakini? Kupenda ni lazima eh? Ndio. Ndio hivyo. Sasa mimi kama mwanaume ndo nimeamua hivyo kwamba nimegairi. Nilikuwa na malengo ya kuoa lakini ndio hivyo, nimegairi kuoa, nimeacha. Kwa bora tu tuachane tu. Na kupotezea malengo yako tu kweli. Yaani mtanganyika, ungeniambia kabla kwamba Tina nakuchezea. Mimi ningejua nafanya nini. Eti leo unataka kuniambia ti... Nini wewe? Nishambia mashoga zangu kama nataka kuolewa. Tena naolewa na wewe. Alafu sasa hivi unataka kunikataa? Lakini Tina, kwani mimi nimekwambia, kwani kupenda ni lazima jamani? Alafu yeah! Nyamaza. Mimi hauwezi kuniacha hivi hivi. La sivyo, kama kuna mtu ambaye anakuchanganya, nitakuja kumuua. Mwanangu, mimi ni mchachi, tumetoka siku nyingi, tunajua mambo mengi. Nilikuacha uruke ruke we kama marage yaliyotoka kuanza kubandikwa na chemka we, nataka takuruka kufanya amna. Na mimi najua kwamba wewe sioni haja ya kuhangaika kupasua kichwa, najua ni mwanangu kama huyo huyo unaishi naye. Mtoto akigunyea mkono hatukatagi. Mtoto akiharibikiwa akili akisumbua hatumtupi kwamba sio mtoto wangu tena. Hapana. Ndio huwa tunatulia, tunajipanga kufanya utafiti, mtoto nimsaidieje, nifanye nini, hajielewi kwa sababu nyinyi watoto wa siku hizi mwendo kasi. Vichwa vinafurumia tu. Vinalipuka kama mabomu ya ambayo ya kuandaliwa kulipuka kama yale kulimbagara. No. Sasa wewe mkubwa. Ujanja. Ujanja mwingi mbele kisa. Ndio hicho. Sikiliza. Mimi nakusaidia. Kuna dawa za asili, kuna dawa za kizungu na kuna maombi. Sawa. Ila kuna uchawi na kuna ushirikina. Hapa uchawi hamna, ushirikina hamna, kuna dawa tu ya na kusaidia ya asili. Una dawa tena mzee wa asili. Sawa. Ile tatizo lile. Uko dawa unayo au utaenda kuitafuta sasa? Sio kuitafuta, mimi sio mchezo mchezo. Wewe siongeze, changamka. Mimi nirekebishe. Dawa ipo. Kama au niondoke. Yeni mzee sikiliza, unyeleze vizuri. Dawa tunapata sehemu au unayo hapo? Tufuate sehemu. Unayo. Mimi mpaka nimehangaika nimerudi. Sasa tufuate kufanya nini? Mimi mwenyewe mtu wa siku nyingi naelewa. Basi mzee, kwanza unisamehe kabisa mzee wangu. Unajua bwana ilikuwa ni maelezo mengi sitaki. Changamka kwanza. Mistari mimi sitaki. Sasa mzee, ziongeze kwanza tuleke. Hilo tatizo una hamu nalo? Mimi hapana mzee wangu, wewe ni baba yangu. Unasaidia mimi na msaidia na mtoto wako. Kwa hiyo nijiongeze vipi mzee wangu? Bado sijakuelewa mzee wangu. Naomba tusaidie. Kama mwanangu ujiongeze kwani urefuke. Hasina ifunguke. Nimeenda mbali. Wewe si mwanangu? Ndio mzee wangu. Sasa wewe funguka tu. Nikikwambia shilingi ngapi? Hutaweza. Sawa. Ngoja mzee. Sasa kuna usumbufu, kuna uchofu, kuna nini? Wewe jiongeze.
Mzee, hii haikutoshi hapa mzee wangu. Hata moja ongeza kidogo. Ila kwa hili tatizo mzee, mimi niko tayari. Yaani niko tayari nishahangaika sana. Milioni. Niko mimi ungeenda wewe. Mzee wangu kwa hili tatizo mzee wangu nimehangaika sana mzee wangu. Naomba nisaidie mzee wangu. Ili mradi mimi nisaidie na mimi nahitaji mtoto. Usiogope. Ile dawa haipatikani kwa waganga hawa watu waidi. Sawa. Inapatikana kwa wale wasasi wa zamani wanaojua asidi. Hey, na mimi najua mzee umekula chini. Na maana hawaletagi mtafaruku. No, sasa sikiliza. Sikiliza. Hii ndio ukanishtukize mama, usimwambie nimetoa hapa. Sawa. Wewe kampe asubuhi anakukemshia, anatia kwenye chai, anakemsha kama chai na maji yani. Ndio. Eh, bila sukari. Anaweka. Sawa sawa. Jioni. Mchana acha tu. Kula chakula cha kawaida. Jioni nataka kulala. Tena. Sawa. Tena. Siku ngapi mzee wangu ndatumia hii? Mpaka itakapokuisha. Alafu napeleka kidole namna hii. Usifanye hivi. Ukifanya hivi inaisha siku moja. Unapeleka hivi. Ndio. Ndio na tap. Sawa. Da, nashukuru sana. Kuwa na nidhamu na watu wa Sima, usisubiri huyu ndio baba yako, huyu ndio yoyote aliyekushidi umri katika maisha. Mheshimu. Kwanza mzee wangu mimi naomba unisamehe. Nilikuwa nakutukana sana mzee wangu, nilikuwa sijui kwamba unaweza kuwa. Nishakusamehe kabla hujaomba msamaha. Sinajua watoto. Eh, kweli nisamehe sana mzee wangu. Kabla hujaomba. Nishakusamehe kwa sababu unajua watoto asikuishi. Sasa. Mzee mimi naona nikaitumia hata leo nikaanze hata saizi. Si sawa au? Tatizo ni saa ya kulala. Saizi ukiona saa ya kulala nchi hapo. Hakuna asubuhi. Yaani utanipa majibu. Niachie kazi mzee wangu. Baada ya mwezi wa pili utapata utaniletea. Basi asante na shukuru sana. Sawa. Wewe wazee kweli ni hazina sana. Nashukuru sana. Sawa, mbona sasa kubarikiwe. Ngoja tu tunani.